María. Hola. ¿Uko? Umekuja na mwenzako yuko ashaenda. Ah, nilimwacha kazini huko. Oh. Umekuwa naye kazi? Kenye kimenileta, nimetaka kujua yes a bit from then kwa nimekuambia. Nilikuwa nimekuambia sasa nataka nijue. Kuhusu story yako. Eh. Sasa umesimamia wapi? Msimamo wako? Msimamo wangu si mbaya. Ni vile pia mimi naogopa. Kuogopa nini? Hii tutafanya tu kiseri. Tutafanya tu kiseri. Kuna kama kitu ngumu sana. Na majirani huku nje. Hamuna, hamuna. Mashemeji wangu huku nje. Hiyo ni kitu ya kawaida. Mashemeji lazima wakue. Sasa hata wewe sema tu hiyo maneno mama kocha amu acha na hivi tu masemeji nini nini. Nataka tu nijue nisikie uamuzi wako. Okay, ni sawa. Ni sawa, sindio? Sasa najua hata bwana yako ninyo mnapangaga kazi. Wewe niambie nikuje siku gani hata tu tunaweza nini? Najua tu. Kuja nipeko date ba siku gani? Si siku yenye tu na muona tu wako busy. Mm-hmm. Wewe ukiniambia hata kesho ni za mpanga kazi, venye mimi bwana niende huko nimwambie afanye na afanye. Mimi napanga tu kazi, asimamia watu wengine na. Wewe niambia siku, kiniambia siku Wednesday. Wednesday. Kuja Wednesday. Mapema ama saa ngapi? Nikimaliza shughuli si nafaa nijue nitoke huko nikimwambia nitarudi saa fulani na zisiko. Sasa ukisema Wednesday nitakupigia. Niambie tu saa, sitaki mtu akunipigia. Nikuje saa ngapi? Saa 8. So umesema tu saa 8. Haina kitu. Sasa Wednesday. Wacha nime tunisindikize. Eso. Yo no sé si me voy a hacer. Nimekuja kufuatilia pole pole siku hizi boss wangu kila saa natoka kila saa sinaenda wapi anafikia anakujanga huku kwangu. Ah, usiamini baba. Unajua kama ujishika mtu usikue na haraka ya kuamini hizo vitu za kawaida. Sijawa maneno ya watu pia tunaelewa tu. Sawa, lakini tena kuomba tu usifuatilie maneno ya watu. Bibi yako haifanyi mtu kama hizo. Wewe na kuelewa ni wapi kwa nini? Wewe unaweza sema hivyo nakumbana. Wewe unajua na wako sahi sio wote. Maya, najua sio wote. Sawa, lakini mimi nimekuambia in case unajua mwenye anakuambia story kama hiyo ndio mwanataka bibi yako. Ama kama unaona dalili sio mzuri, itishako kikao tukae na bibi yako, mwanike tu watu. Hivi kitu ni kwamba lakini usipoe na haraka sijui umpiga mfukuzi. Ah, mimi siwezi mpiga hata siwezi muujiza hata kwa sababu pia yeye hata ajui kama najua. Sawa. Sawa, hata mimi ndio
kule bwana. Mwana ndio kweli. Njoo kwanza kidogo. Umekana huyu huyu mtu huyu. Huyu maneno yake hivi sikuizi na sikuizi na ogopa. Maya. Na kainga. Mambo vipi? Mambo zonya. Ah, isiende kwa nyasa mwani. Ndio mlango. Ni kwa ah, ndio sio natokea kazi zenyewe bwana na maya yako na pita. Mara huyu ni ngoro. Ndio kwa lindi. Ndoko sasa nyongo ya hakuna lakini ngo hacha. Awe leo ndio ndio kwa nini? Mhm. Bwana. Bwana mwinda au. Ndi reso bepaza. Mwinda ange. Mwinda ange bwana naye huyo. Eh? Uwe na bundu lakini. Bwana. Uwe na mwinda anga samuli. Mwinda anga nyange na mbumba samuli. Urura subu ya tao mwa. Bado baamu hawa zaidi ayuko. Mero mwalei. Ndiche ndi. Kila bundu ndanda kainga. Mwinga berango nyaka nambora bwana takubirimba lakini olinga mundu okaya kwa mimi sasa kujira nena matia mmm we kuicha ndula nyuma nyumba au saka kulukaka manambora samo damwa enda wina ndo bandu bara munyu nyangine nyaka ino sa atapika bisiro pira mbisa abida kwangu asubuhi kwangu leo kwao sa wao nuna manambora mbo linga mundu mwangu kuborano haku ingana ndo ingana najua mimi mane leo nimesikia sikia nilikutana na Kainga kanyambia hapo lakini nadema na Kainga ya chuchu. Aba, mimi niliogopa. Nimesema tayari hata nimekuwa tu na maya. Simeona tukio pale na maya. Nimesemanga muhimu. Maya alikuwa anamwambia hapo hiyo story pia yeye. Lakini maya anasema doni maneno ya watu tu juni ya tani naye hiyo ni maneno ya watu. Lakini niko na fununu. Nasikia hata bosi ananiachanga kwa kazi atakuja kwa bibi yangu kwa nyumba. Sio tunasikianga. Tunaona. Mwenye Kainga yambora lakini mimi nipata wewe nasinda. Hai bitu wangu tuenda mwe rukania. Acha niwaambi nataka niwape kazi moja. Unajua mtu unyamikwa kwa nyumba kwanza kuna maneno anapa anapa. Siku nyingine akifuja na waingie kwa nyumba. Mwende tu pole pole na unafanya nini? Nafunga mlango. Unanipigia simu. Mwenyewe ndada kwa nini? Mimi nikuje. Hiyo siku ndio tutajua. Sawa? Hainga nimekupea sasa nimekuamini kuanzia saa hii. Kama unakuanga mtu wa uongo lakini kuanzia saa hii nisi nakuamini kidogo. Mfanye hiyo kazi. Na mkifanya hivi nakuja kushika huyu mwanamke na huyu manager wetu. Tendame na mlemwa kana mlemwa kwa dangani. Hapana. Mimi sasa nimewaamini. Sawa? Haya. Nimewapea kazi. Haya. Mkiona tu akikuja, funga mlia. Tafunga mlia niko brisi msabika bien uita. Sawa. Wanga mekolanga. Baba ende chi, baba ende lieni. Haya. Ruinda rundi hata. Mbuta. Ole kazi mama nipo wana bana hata baruja kuzeni mbe. Kiso bacha bwa toto. Zaka. Kabe kukoza. Zaka bole mbe. Kabe kukoza. Kama una msafira kukoza kwe. Bona sapo ade. Nimeshaanza panga kazi. Sasa nibuse mako neno. Mimi hata sina. Unajua nitakaa hapa pia nimbazo. Tutaenda tukaa bedroom. Hapa ni nipaka hapa. Bedroom. Ngumu sana kufunga huko kio. Ndio mlango ni hapo na kufunga wewe mwenyewe. Kwa watoto ametupa nje. Sijui madazi na mwashanga kwa nyumba asubuhi hii saa hii hadi hajakauka anatupa madazi. Wewe Njeri? Yes. Mimi naamkanga tu madazi watoto umetoa. Unajua saa hii bado kuna baridi hata hiyo ni hali bado ni baridi natupa madazi watoto nyinyi bwana. Si nilikuwa nataka nizianike vizuri. Ah, sasa unaanika hii mapema usingoje hata dua ikuwe kali kidogo ndio unaanika madazi. Sasa unaamkanga tu na madazi nje. Eh? Nini zao kwenda nyumba? Azuge tu chini na pesa. Ni kae na mimi niko haraka za kwenda kazi. Na mimi pia yake mimi ni kuizi. Uko sawa wewe? Si niko sawa. Maana kile yako kuizi na kimbia mbio sana. Niko sawa. Na barabara ndio kwa naye hapo ndani.
ati kazi yake sio yanionya kesho. Kuna kitu hauna ama uko sawa? Uko sawa. Shinda kwa lakini akili yako inakimbia mbio sana. Sawa. Sasa simu na simu ndio kazi siku hii. Haya. Yes, bwana kware. Hata nashukuru Mungu kwa sababu nataka ukuje kwangu tu saa hii kuna emergency ya saa hii nataka tuonane tunawe saa hii tu dakika tano kutoka tu pikipiki. Emergency. Kuja tu saa hii. Niko kwa njia hapa nimekungoja kuja nataka tuende kwangu na weza hai. Harakisha. Hata ndio huyu amefika. Ndio huyu amefika. Okwari. Tumefanya vizuri sana. Fanya vizuri. Salama sana. Niko salama. Nimekuwa tauni kazi. Nimekuwa shughuli huku. Pole nimekuharibia kazi. Kuna shida. Lakini niko na matatizo nyumbani ninafaa tuende tu haraka wenye tunaongea hivi. Sawa. Mae. Thank you.
Matatizo, yeye anadhani mimi sijui, lakini mimi mwenyewe inafanya nini? Najua. Kuna ripoti ya kwamba sister yako anatembea na bosi wangu kazi. Na mimi sijawahi muuliza hata siku moja. Watu wamekuwa wakimuona sana sana mara kadhaa. Ona hawa marafiki zangu wawili hapo. Huyu ni maya, huyu ni Rainga, huyu ni Speke. Huyu ni brother yangu na unajua. Namjua huyu. Huyu Rainga kuna siku ameniambia maneno kwa barabara kwamba amewaona watu mmoja hapa lakini mimi sikuamini. Nikadhani maybe ni maneno yake. Dennis brother yangu Speke akamuona pia yeye na macho yake. Nikajaribu kushare na Maya, lakini Maya anasema mimi ni udaku nafanya. Sasa kwenye tunaongea hivi saa hii hawezi amini. Mwezi amini tenye nita kuambia. Afungua mlango bwana. Muna wangia story mingi ya hii. Mtu ako hapa dada ni manager wangu. Ako hapa ndani. Kwa hapa ndani. Kwa ndani. Kwa hivi. Kwa hivi. Kwa hivi. Kwa hivi. Kwa hivi. Kwa nani. Kwa hivi. Hiyo mlango ifunguliwe hiyo. Mama ngoja. Nimekuambia kuna mtu ako hapa ndani hata kuna mtu. Ah ah ngoja. Hapa ndio baada ya kwa mlango. Wacha lete. Wacha. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Mbona? Kuja toka mbele. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani?